mwana kijiji, moyo unadunda, hofu imesimama kama kivuli mlangoni. Usiku wa utete, vumbi linazunguka mlango wa kibibi, watu wa... Mama, shikamoo. Sitaki shikamoo yako, na kama unaona mali shikamoo, basi jiamkie wewe mwenyewe. Hivi wewe kijana, wewe unahitaji nini katika familia yetu sisi wewe? Naweza nikasema naomba samahani kama nitakuwa nimekosea, kwa sababu sijaja kujitambulisha nyumbani. Lakini mimi binti yako nampenda na mapenzi ya dhati kwake. Lakini sina nia mbaya. Sina maana ya kumchezea. Wewe uwe na adabu. Tena uwe na adabu. Unajua nikwambie kitu? Familia yetu sisi sio familia ya kuingia ingia tu. Kipumbavu pumbavu. Alafu wewe ndio unaochangia kuharibu mtoto wangu wewe. Wewe ndio unamharibu binti yangu. Mpaka sasa hivi binti yangu mimi amekuwa jeuri, kiburi kwa sababu yako wewe. Kingine aliyokuambia kwamba binti yangu mimi kashakuwa anahitaji mpenzi nani? Nyoyo tu ndio unayenisukuma na kuwa karibu na familia yake. Sio kwamba nafanya makusudi au nataka kumharibia au nataka kumchezea. Nataka kumuoa na kumfanya kuwa mke kwa sababu moyo wangu nampenda sana na namhitaji. Sasa hili ni onyo nakupa. Yaani hili onyo nakupa mara ya kwanza na mara ya mwisho. Sitaki umzoe binti yangu. Sitaki umfatefate. Binti yangu mimi kwanza bado mdogo. Hajakuwa yule. Mimi sijakwambia kwamba binti yangu anahitaji mpenzi. Tena ufanye kukoma wewe. Na ukijifanya mbishi, ukidharau, yani ukaendelea kumfatafata tena, kitakacho kukuta usinitafute. Mlango wa kibibi, watu wanatizama, kila mwana kijiji, moyo unadunda, hofu imesimama kama kivuli mlangoni. Sikia ngoma. Mambo. Mbona umenuna? Yaani unajua nini? Yaani mama alikuwa ameniagiza nikachote maji. Kwa hiyo nikaona nipitie kwanza mtoni, alafu ndo nije. Sasa nisamee basi kama nimekosea. Nimekuita hapa nikwambie kitu kimoja tu. Na najua nachoweza kukuambia kinaweza kikakuumiza, lakini utanisamee kama utaumia. Ila nimeamua nichukue maamuzi kwa ajili ya kujilinda mimi. Nimekuita hapa nikwambie kwamba mahusiano yangu kati yangu mimi na wewe yaishia hapa. Acha utani bana. Au ndo unataka kunifanyia surprise? Useme hivi. Niambie. Nikwambie kitu gani na ambacho uelewe? Niko serious na namaanisha kitu ninachokiongea. Sitaki kuendelea na mahusiano na wewe. Kwa nini? Shida nini? Shida sio wewe. Shida ni mama yako wewe. Hata sikuelewi. Wewe mamangu mimi amefanya nini? Na amefuata nini hapa tena? Usijizime data. Mama yako anajulikana.
kijiji kizima kwa ushirikina naofanya. Yaani kiufupi mamako ni mshirikina. Na mimi sitaki kujichangamana kwenye watu wa shirikina. Kwa sababu sitaki kuonekana na mimi niwe na skendo za kwamba yule ana mahusiano na mtoto wa mchawi. Sitaki kuchafuliwa jina langu, na mimi sitaki kuwa na mpenzi ambaye ni mchawi. Kwa sababu kama mamako ni mchawi, lazima akisema kulisishe vitu atakulisisha hata wewe. Na mimi sitaki kuwa na mtu ambaye ni mchawi. Lakini kama shida mama, uchawi ni wa kwake. Alafu mimi sijui chochote. Na kama shida ni hiyo, basi tutatafuta sehemu nyingine ya kwenda kuishi. Wewe unadhani labda mama wako akisema labda achange kitu kwenye mambo yake ya kiuchawi? Si mimi na wewe tunashia damu, tunachanganya damu mimi na wewe. Tunaweza tukapata hata mtoto hapo baadaye. Mama wako anaweza kumuhitaji. Na sio kumuhitaji mtoto tu, anaweza kanihitaji hata mimi. Na mimi sitaki kupotea. Hivyo sitaki na mimi kujiunga na genge la watu wachawi. Yaani kiufupi, sitaki kuwa na mahusiano na mtu anayejihusisha na mambo ya kiuchawi. Yaani Shedi, ningejua kama ndo mapenzi yetu yanakuja kuishia hapa, nisingesubutu wala kujaribu kukupenda. Kwa sababu unaniambia vitu ambavyo sivielewi na umeamua. Najutia. Nakuchukia Shedi. Kwa hiyo umeamua uko serious? Unaondoka na kuniacha hapa? Shedi. Shedi. Usiku wa utete, vumbi linazunguka. Pumbavu wewe. Unafanya nini? Hivi wewe mtoto. Usiku wa ute. Pumbavu wewe. Hivi una akili kweli wewe timamu wewe? Yaani unadiriki kumwagia maji mali yangu? Wewe mtoto. Na huo ujasiri umepata wapi? Wewe umechanganyikiwa eh? Hivi una matatizo gani wewe? Yaani unatoka unakotoka unakuja unamwaga maji? Wewe. Sitaki unichezee akili yangu. Pumbavu mkubwa. Hofu kwa kila mwanakijua. Pumbavu mkubwa. Mimi sio chizi. Tambua kwamba nafanya haya yote haya kwa faida yako pia. Yaani unatoka unakotoka unakuja kweli? Wewe siku hizi umekuwa unanipanda kichwani, si ndio? Sasa naomba unisikilize. Siku nyingine ikitokea ukafanya hiki ulichokifanya wewe. Eti unafanya kwa ajili yangu. Unafanya kwa ajili yangu mama? Ungekuwa unafanya kwa ajili yangu, wewe ndio ungekuwa unanitetea mimi mwanao. Lakini wewe ndio unafanya unasababisha mambo yangu mimi yasiende vizuri kabisa, ili mambo yako wewe yaende vizuri. Kwa nini mama? Mimi nishachoka kuvumilia ya maisha. Nataka nikuweke sehemu iliyokuwa salama na nzuri mwanangu. Wewe bado mtoto mdogo sana, haujajua tu na kuandalia maisha ya baadaye. Imetosha sasa mama. Yaani mtaa mzima wanakuogopa wewe. Kwa sababu wewe ni mchawi. Kila mtu anakuala wewe mama. Kwa nini mama jamani? Nyoko! Aliyekwambia mimi ni mchawi ni nani? Na uchawi wangu mimi uko wapi? Mimi sio mchawi. Tambua kwamba nafanya haya yote haya
kwa faida yako pia. Yaani mimi nakataliwa mtaani. Kila napopita kila mtu ananyoshia mimi kidole. Kisa wewe, kwa ajili yako wewe mama. Kwani wewe ni nani? Tambua kwamba wewe bado mtoto mdogo sana. Najua kabisa kwamba kuna binadamu na hakuna binadamu ambaye anakuombea mambo mema wewe. Lakini mimi ni mama yako na kutakia mema na kuandalia maisha yako ya baadaye. Leo unaniita mimi mchawi? Hapana mama. Hufanyi vitu kwa ajili yangu mimi. Ungekuwa unafanya vitu kwa ajili yangu mimi, wasingekuwa wananitenga mtaani, wasingekuwa wananicheka. Kila sehemu wewe ndo umekuwa gumzo. Kwa nini? Mimi ya maisha nishachoka na naondoka. Unaenda wapi? Tulia hapo. Sikilize nikwambie wewe. Usinichongolee mdomo. Tambua kwamba mimi ni mama yako na nimewahi kuliona jua na ninachokifanya nakijua kwamba nafanya nini. Hao watu ambao wananiita mimi mchawi, wewe achana nao. Lakini mimi najua kwamba nafanya nini. Na hii yote kwamba nafanya hivi kwa sababu ya faida yako ya baadaye wewe. Atoka hapa. Nenda kachote maji mengine. Nyoko, mbwa wewe. Nyoko. Watoto sasa hivi si wana matatizo gani jamani? Pakutelibelu lipinga nkulombwa shapita konango na munka mwako poka shulo mwembu tangwele ukanangongo ngapinga ne ubelu gwenu gotende. Weami Emi mtoto ameenda wapi? Sasa anaondoka wakati ndo nimemwacha hapa nyumbani, alafu hizi mali anazaacha zenyewe. Hivi anategemea zilinde nani jamani? Wewe
Hii dunia ni ndogo sana. Hivi ulizani kwamba sitakuona ama? Wewe unaweza kunitoroka mimi wewe? Lakini mama, lakini nini? Unachonifanyia unaona sawa kweli? Yaani mimi nakosa hata uhuru mama yangu. Mbona unanifanyia hivyo? Lakini niache tu niende nikatafuta uhuru wangu. Haki ipi ambayo nakunyima mimi? Wewe usinizoee. Unionea hata huruma mwanao basi. Wewe tuheshimiane. Unajua nitakuja kukufanyia kitu kibaya mpaka hiki kijiji chote kiwajua kwamba kweli ninalo mbaya. Haki ipi ambayo nakunyima mimi? Hauna nataka nikakuchanganyisha na kwa wale watu wengine pale nikuweke msukule. Nyumbani. Twende nyumbani.